Mheshimiwa Mgore Miraji, jiandae Mheshimiwa Baraka Ambindwile Ulimboka. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama hapa mbele ya bunge lako tukufu kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 2025 wakati akihutubia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi, chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Waliweza kuniamini na kuniona natosha na kuniteua kuwakilisha na kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Msoma mjini. Mheshimiwa Spika, haikuwa rahisi sana. Kama unavyojua, huko tunakotoka sisi mkoa wa Mara ni kanda maalum, na jimbo la Msoma mjini tangu uhuru ndio kwa mara ya kwanza wameweza kumchagua mbunge mwenye jinsia ya kike ambaye ni mimi nimesimama hapa. Na tangu uhuru pia tumeandika historia kwa kumchagua rais mwanamke, mwanamama mahiri, hodari na shupavu, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa ushindi wa kishindo wa 97%. Wengi wanashangaa kwa nini 97%. Aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Tanzania hii, kwa mkoa wa Mara na kwa jimbo langu la Msoma mjini, alistahili kupata hata 100%. Mheshimiwa Spika, napenda niwashukuru wananchi wa jimbo la Msoma mjini kwa kuonyesha kuwa wanawake tunaweza, na Msoma inaenda kubadilika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan wa muhula huu wa pili, na mimi mwakilishi wao Mgore Miraji Kigera. Natoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa ushindi wa kishindo, yeye na makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuchagua baraza la mawaziri ambalo ni baraza lenye weledi mkubwa. Baraza hilo likiongozwa na Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Mawaziri hawa wameonyesha ni namna gani wanaenda kukimbizana na kasi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kufuatia hotuba yake ya tarehe 14 mwezi wa 11, naomba nijikite katika utekelezaji wa majukumu makubwa ambayo amepanga kuyafanya kwa Watanzania, hasa wa jimbo la Msoma mjini. Katika uwekezaji ameelekeza ataenda kuhakikisha kongani za viwanda zinaongezeka Tanzania hii, kama ilivyo Kwala, ilivyo Buzwagi pamoja na Bagamoyo. Na uwekaji, naibu waziri alifika Msoma na akafika katika kiwanda cha Mutex, na pale tayari mwekezaji ameisha patikana na yuko katika makubaliano na serikali ili aweze kuja kuwekeza na wananchi wa jimbo la Msoma mjini waweze kupata fursa za ajira na uchumi uweze kufunguka. Mimi kama mbunge wa jimbo hilo ninamuomba naibu waziri wa uwekezaji kwa kushirikiana na waziri mkuu, mwekezaji huyu aweze kupewa eneo la ekari 11.75 ambapo ndipo kuna kiwanda tu, na nafasi inayobaki ya ekari 13 waweze kuweka viwanda vidogo vidogo na fursa za ajira ziweze kuongezeka kwa wananchi wa jimbo la Msoma mjini. Kwani kwa kutoa eneo lote kwa mwekezaji mmoja itakuwa ni changamoto kama iliyokuwa hapo nyuma. Kwani kiwanda hii wawekezaji wawili aina tofauti wameshindwa kufanya vizuri, na hivyo kufanya wananchi wa Msoma mjini wasiweze kupata fursa ya ajira pamoja na uchumi katika jimbo letu. Mheshimiwa Spika, napenda katika hotuba hii ya Mheshimiwa Rais niongelee pia swala la uwekezaji katika sekta nzima ya uchukuzi. Katika sekta ya uchukuzi nimpongeze Mheshimiwa Rais, ameweza kuleta fedha bilioni 35. Naibu waziri wa uchukuzi amethibitisha mbele ya bunge lako tukufu mwezi Machi wanaenda kufanya first flight katika kutesti uwanja huo. Hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais na namshukuru kwa kutujalia watu wa Msoma kuweza kupata uwanja wa ndege. Katika sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Rais anaenda kujenga reli ya kutoka Tanga, Arusha mpaka Msoma ya kilomita 1000.
inaenda kufungua fursa ya uchumi na ajira katika jimbo la Msoma mjini. Wananchi wa Msoma mjini wameteseka kwa muda mrefu, lakini kwa kupitia Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na haya mambo anaenda kuyafanya kwa kupitia hotuba yake, tabasamu la kweli linaenda kupatikana katika jimbo la Msoma mjini. Na katika sekta hii ya uchukuzi, niendelee kumwomba Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi awasisitize TRC pale. Alishuhudia hoteli ya Msoma Hoteli na mwekezaji ameshapatikana na wanatarajia kufunga mkataba ifikapo Juni ili aweze kuwekeza kwenye hoteli hiyo na iwe hoteli ya nyota 5. Ninaomba Waziri wa Uchukuzi uweze kutusaidia kupitia TRC na hoteli hii iweze kufanya kazi vizuri. Niende kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa, sisi tegemea ziwa. Na sasa hivi ziwa samaki wengi wamepotea. Tunategemea vizimba ili tuweze kupata samaki na vijana wetu waweze kupata fursa ya ajira. Katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ameongelea kusaidia upatikanaji wa chakula cha samaki, kwani ndio imekuwa changamoto katika jimbo la Msoma mjini kwa wafugaji wa samaki kupitia vizimba. Nimwombe Mheshimiwa hii ili wananchi wa Msoma mjini waweze kunufaika. Naomba niende kugusa katika sekta binafsi ambapo ni mikopo. Mikopo hii halmashauri ya 10%. Naomba kunukuu hotuba ya Mheshimiwa Rais katika ukurasa wa 16. Fedha hizi ni za mikopo na sio msaada, ni mbegu na sio mavuno, na ni mtaji na sio ruzuku. Nimuombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aweze kutusaidia katika hili. Halmashauri nyingi wamekuwa fedha hizi hawafanyi kama ambavyo ni matarajio ya Mheshimiwa Rais. Na katika jimbo langu halmashauri ya manispaa ya Musoma, watu walikopeshwa fedha milioni 543 na mpaka sasa fedha hizo hazijarejeshwa na inasemekana waliokopeshwa wajulikani. Sasa kama waliokopeshwa wajulikani, fedha hizo zilitokaje? Ni kuombe Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ukishirikiana na mkurugenzi wa manispaa ya Musoma muweke jicho kwenye fedha hizi ziweze kurudishwa na waweze kukopeshwa kina mama na vijana na watu wenye mahitaji maalumu. Fedha hizi milioni 543 zitaenda kwa vikundi vya watu 10 takriban vikundi 110. Ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, oya na kausha damu inatesa maisha ya wanawake wa Msoma mjini. Tuombe watu wakopeshe watu ambao wana vigezo na zisiwe fedha za kutoka kwa kupendelea. Kwa kumalizia, napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuanza kutoa tabasamu kwa wananchi wa Msoma mjini, kwani katika ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo iliweza kusimama kwa takribani miaka 30 amekuja kuikamilisha na hospitali hiyo inatoa huduma zilizo bora. Asante Mheshimiwa Mgore, asante sana. Ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 14 mwezi 11. Mheshimiwa Baraka Ulimboka, jiandae Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, jiandae Mheshimiwa Amru Seif Abdalla. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa uzima na uwezo wa kufika siku ya leo. Mheshimiwa Spika, katika jambo ambalo kama Watanzania tunatakiwa kujisikia sifa na nguvu kubwa ni juu ya hotuba hii ambayo aliitoa Mheshimiwa Rais mbele ya bunge lako tukufu. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri aliyoitoa, lakini pia kwa ushindi mkubwa alioupata katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu nasimama kwa mara ya kwanza, pia ni washukuru wananchi wa jimbo la Kyela ambao kwa heshima kubwa wamenipa kuwawakilisha katika bunge lako tukufu kwa maana ya kunipa ushindi wa kishindo. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo alinipitisha kwenye kamati kuu na kwenye halmashauri kuu kwa mimi nikawe mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kyela. Nashukuru sana
mimi ni mtoto wa mkulima, sikustahili, lakini yeye amenistahilisha kwa kunipa nafasi hii na kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Kyela. Mheshimiwa Spika, sisi wana Kyela tunakubali na tunakubaliana na hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais siku ya kulizindua bunge hili tukufu. Katika mambo mbalimbali ambayo aliyasema, mimi nayasoma na kuona kuwa yameonyesha maono mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais anaenda kuyafanya katika miaka mitano inayokuja. Lakini pia katika hotuba hii ameonyesha nia njema ambayo ameifanya katika miaka minne iliyopita, na sisi wananchi wa Kyela tunakiri katika miaka minne iliyopita ametuboreshea mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya afya. Mfano, ndani ya jimbo la Kyela ametuwezesha kupata zaidi ya shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa kituo wa hospitali ya wilaya pale kwa ajili ya jengo la mama na mtoto. Sisi Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Lakini pia ametoa fedha mbalimbali kwa ajili ya vituo vya afya kama kituo cha afya cha Matema, Njesi na maeneo mbalimbali ndani ya jimbo la Kyela. Hivyo tunaona katika kurasa mbalimbali za hotuba yake alionyesha mipango aliyokuwa nayo ndani ya miaka minne iliyopita, lakini ndani ya miaka mitano inayokuja. Sisi wananchi wa Kyela kwa niaba yao nasema tunashukuru sana. Ndani ya kitabu hiki amezungumza pia kuwa anaenda kuanzisha na kuongeza upatikanaji wa umeme vijijini, na anishukuru serikali kupitia mpango huo ambao tumesaini juzi, zaidi ya vitongoji 9,000 kwangu nimepata vitongoji 31. Nashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kama alivyosema kwenye hotuba yake, na wananchi wa Kyela tunashukuru. Hivyo nimebakiwa na vijiji 52, nashukuru kwa vijiji 31 nilivyovipata. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika kilimo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ukurasa wa 20 amesema anaenda kuongeza uwezekano wa umwagiliaji katika maeneo mbalimbali na pia kilimo biashara ili wananchi waweze kulima. Na anashukuru pia ndani ya jimbo letu la Kyela tuna mradi mkubwa ambao tumepewa zaidi ya shilingi 20.5 bilioni ambazo zimeenda kutolewa katika skimu ya umwagiliaji ya Makwale. Kupitia hiyo skimu ya umwagiliaji, Mheshimiwa Spika, itaenda kuongeza tija kwa wananchi wa Ndobo, wananchi wa kata ya Makwale na wananchi wa kata ya Lusungo, kwa kuwa tunaenda kuongeza tija katika kilimo ili wananchi wale waweze kulima kwa wakati wote na hasa zao la mpunga. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote hayo, niombe pia nimshukuru Mheshimiwa Rais katika hotuba yake anasema, na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi imeandikwa kuwa tunaenda kuongeza na kuweka gridi ya maji ya taifa. Niombe Mheshimiwa Spika, jambo hili kwetu kule ni changamoto kubwa sana ya maji. Niombe Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa miradi ambayo iko ndani ya jimbo la Kyela, ikiwemo mradi wa Ngana Group, ikiwemo mradi wa Mbambo, ikiwemo mradi wa Lema. Yote hiyo ni miradi ambayo inaenda kutekelezwa ndani ya jimbo la Kyela. Lakini pia kuna mradi wa Shinyanga. Ombi langu ni moja tu Mheshimiwa Spika, na waziri wa maji yuko hapa, yule mkandarasi naomba hamasishwe, kama kuna chochote anadai niombe sana Mheshimiwa Spika aweze kulipwa ili wananchi wa Kyela mjini waweze kupata tabasamu ile ambayo iko kurasa wa mwisho wa hotuba ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais katika hotuba yake pia amezungumza kuongeza fedha za TARURA. Kyela Mheshimiwa Spika, maombi haya ni yaombe kwa umuhimu wa pekee sana. Sisi kule bondeni tuko ndio wilaya ya mwisho kuelekea sehemu ya Ziwa Nyasa. Niombe mambo haya mawili Mheshimiwa Spika tuweze kupewa kipaumbele. Kwanza, kuongezewa bajeti ya TARURA kwa sababu muda mwingi miundombinu yetu inaharibiwa kwa sababu ya hali ya hewa, na kule kwa sababu tuko mwishoni muda mwingi tunapata mafuriko. Lakini jambo la pili, hata juzi nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifika kule Kyela na tuliongea kwa muda mrefu sana. Tuliomba Mheshimiwa Spika
na nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliniuliza mafuriko unasema kila siku, lakini tufanyeje ili kuweza kuboresha hayo mafuriko yasiwakute Wanakyela. Tuliongea mambo mengi na naomba leo niwasilishe pia kwa kama maombi ya Wanakyela. Tujengee mabwawa. Yale mabwawa tunaamini yatasaidia mambo mawili. Kwanza, yatasababisha kuwa tusipate mafuriko ndani ya bonde letu la Kyela na ndani ya wilaya ya Kyela. Lakini pia mabwawa yale yatatumika kwenye umwagiliaji ili tuwe na uhakika wa umwagiliaji, kwa sababu mito tunayo na mito iko muda wote ndani ya jimbo langu la Kyela. Niombe Mheshimiwa Spika, ili nisipigiwe kengele ya pili, niunge mkono hoja na ipongeza sana serikali na nampongeza sana Dr. Samia kwa hotuba nzuri yenye maono ya miaka 5 ijayo ambayo tunaamini kuwa tunaenda kuifanikisha nchi ya Tanzania kwenda katika hatua ya maendeleo makubwa. Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante waheshimiwa wabunge, wageni waliopo bungeni jioni hii, wageni wa Mheshimiwa Naibu Spika, wageni wawili wa Mheshimiwa Naibu Spika kutoka mkoani Arusha. Ndugu Litiko Januari Mwangonda, kada wa CCM mkoa wa Arusha. Mhandisi Ismail Mgana, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rapid Overseas Elevator. Karibuni. Waheshimiwa, mchangaji wetu sasa ni Mheshimiwa Patrick Atkin Mwalunge. Jiandae waziri wa fedha, jiandae waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Mwalunge. Hayupo. Mheshimiwa Omar Saif Abdalla. Asante sana mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa sio Omar Saif Abdalla, ni Amur Saif Abdalla, mbunge wa jimbo la Wete. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii, ikiwa hii leo ni mara yangu ya kwanza kusimama katika bunge lako tukufu hili. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushindi mkubwa aliopata, lakini vile vile nampongeza Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa ushindi mkubwa ambao ameupata. Lakini vile vile niipongeza hotuba Mheshimiwa Rais kwa maono, lakini kwa uzalendo mkubwa ambao umejaa katika hotuba hii ya Mheshimiwa Rais. Mimi naomba nichangie katika sehemu mbili, sehemu ya sekta ya anga na sehemu ya uchukuzi. Mheshimiwa Spika, wote tunajua kwamba hakuna nchi yoyote inaweza kaendelea bila kuhakikisha kwamba inasimamia sekta ya anga vizuri na sekta ya uchukuzi. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ameiboresha sekta ya anga kwa kuhakikisha kwamba ametuletea ndege ya mizigo. Ile ndege ya mizigo Mheshimiwa Spika imesababisha ongezeko la hadi kampuni zile za logistics, zile air cargo imeongezeka. Kwa hiyo nipongeze serikali na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii ndege ya B767 ya uchukuzi, na niombe katika hotuba yake amesema kwamba ataongeza ndege tena 8 katika kipindi cha 25-30. Sasa niombe katika zile ndege 8 mheshimiwa, naishauri serikali katika zile ndege 8, ndege 4 ziongeze ziwe za air cargo kwa sababu itaongeza kipato cha wananchi. Sasa Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo ameyafanya, nampongeza kwa kuimarisha viwanja vya ndege kama vya Arusha na Dodoma kishukuto kinakamilika, lakini vile vile nimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutujengea hata sisi kiwanja cha Pemba kinajengwa kinakuwa ni cha kimataifa kabisa. Mimi niseme kwamba kwa sekta pia ya uchukuzi, sekta ya uchukuzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya vitu vikubwa sana, ameboresha mifumo ya uendeshaji ya bandari zetu, imepelekea katika hotuba yake imesema imeweza kuokoa zaidi ya bilioni 258. Hii yote ni kwa sababu ya kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais ambayo anaifanya katika sekta ya uchukuzi. Lakini vile vile ameboresha bandari ya Mwanza, bandari ya Tanga, kama mbunge aliyopita hapa amesema sasa hivi Tanga wanashusha magari pale. Lakini vile vile juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu katika sekta ya uchukuzi amezindua meli ya kisasa yenye ghorofa 3. Hii yote ni kwa sababu ya maono na uzalendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais nimpongeze kwa kuboresha mifumo ya bandari zetu hususan Dar es Salaam. Sasa hivi mizigo imejaa pale, mabasi yanapishana na malori yanapishana kushua mizigo. Japo kuwa foleni imeongezeka, lakini ninachompenda Mheshimiwa Rais bwana, anapofanya maendeleo Mheshimiwa Rais anakuwa analeta akifanya maendeleo, kuna changamoto ya foleni pale. Ile njia ya Kilwa
Circular Road pamoja na ile uhasibu, lakini ninachompongeza Mheshimiwa Rais, ameshasema kwamba anajenga reli ile SGR pamoja na bandarini, kana kwamba malori hataingia tena mjini kwa ajili ya kusitisha ile foleni pale. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Samia anapoleta maendeleo na anapokuja changamoto anakuwa tayari ana utatuzwa ile tatizo. Kwa tumpongeze Mheshimiwa Rais, ile foleni pale itamalizika kutokana na tayari malori hataingia tena mjini. Kwa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini tumeona uboreshaji wa bandari juzi ya uvuvi wa kisasa. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais katika sekta ya uchukuzi na anga, ameboresha sana. Lakini niombe serikali, wakati tunafanya kampeni ya uchaguzi, Mheshimiwa Rais pia alipokuja Pemba aliahidi kwamba itajengwa bandari ya Wete, na ile bandari ya Wete, Mheshimiwa Spika, ni bandari ambayo inakushanya mapato, ni bandari ya pili kwa kukusanya mapato Zanzibar, TRA na ZRA. Sasa niombe serikali iharakishe ujenzi wa bandari ya Wete, kwa sababu bandari ya Wete ni bandari ambayo inachukua channel 4, channel ya Dar es Salaam, channel ya Unguja, lakini vile tunategemea channel ya Mombasa pamoja na Tanga. Kwa hiyo itakapotengenezwa ile bandari kwa kisasa, mapato ya TRA yataongezeka, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja pale Wete utaongezeka. Kwa hiyo naomba serikali himiza ujenzi huu kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Kaskazini Pemba, lakini kwa manufaa ya serikali pia. Mimi niseme katika mambo haya mema na mazuri ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi niseme kwa hotuba hii, kwa sehemu hizi, mimi naomba niunge mkono hotuba. Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Jiandae Mheshimiwa Waziri TAMISEMI. Jiandae Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa jina la Mwenyezi Mungu Rahmani na Rahimu, na naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwemo katika bunge lako hili tukufu. Nasimama kwa mara ya kwanza, kwa hivyo naomba nitumie fursa hii vile vile kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuniteua kuwa mbunge, pili kwa kuniteua kuwa miongoni mwa wasaidizi wake kwa dhamana ya waziri wa fedha. Vile vile naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kushukuru sana chama changu cha CCM pamoja na wabunge wa CCM kwa kuniteua kuwakilisha katika halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC. Mheshimiwa Spika, vile vile na kushukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini nataka nitumie fursa hii kuwashukuru manaibu wangu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde na Mheshimiwa Laurent Deogratis Lusutula, kwa msaada mkubwa ambao wamekuwa wakinipa tokea tumekabidhiwa majukumu haya. Mheshimiwa, nataka pia nitumie fursa hii kutoa pongezi kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa ushindi wake wa kuwa tena Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kipindi cha pili, yeye pamoja na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi. Nampongeza vile vile Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa ushindi wake. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba kwa kuteuliwa kwa waziri mkuu kutuongoza timu ya mawaziri. Waheshimiwa mawaziri wote, wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wote kwa imani waliopata kwa wananchi na kupitia vyama vya siasa ambavyo wanavyowakilisha humu ndani ya baraza. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya kipindi kilichopita ya utekelezaji wa kazi za serikali katika kipindi kilichopita yameelezwa kwa kiasi katika hotuba Mheshimiwa Rais, lakini ametolewa ushuhuda mkubwa na waheshimiwa wajumbe wa bunge hili katika majimbo yao. Kila mbunge aliyesimama, Mheshimiwa Spika, ameeleza kwa kina kile ambacho kimefanyika katika jimbo lake, na huu ni ushuhuda mzuri kwa waheshimiwa wabunge kwa yale ambayo yamefanyika kwa ajili ya kutekeleza na kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Mheshimiwa, mimi sikusudii kwenda sana katika kipindi kilichopita, lakini naomba mchango wangu nijikite katika eneo la muhimu, eneo la tunakokwenda, ambalo hili nalo limeelezwa kwa uzuri sana na Mheshimiwa Rais katika kitabu hichi, hasa katika kuanzia ukurasa 14 mpaka 34. Takriban kurasa 21 za hotuba hii zilijikita katika mwelekeo wa taifa letu katika kipindi hichi. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kazi ya ujenzi wa taifa ni kazi nzito, kazi ambayo inahitaji ustahimilivu mkubwa,
kazi ambayo inachukua muda mrefu, inayohitaji wakati mwingine kutoka jasho na wakati mwingine kuingia vumbi kidogo, lakini kazi ya lazima na lazima ifanywe, na wa kuitekeleza ni sisi wananchi, na kwa hapa bungeni ni sisi ndio tunawakilisha wananchi. Tumepiga hatua kubwa Mheshimiwa katika miaka 60 tokea mwaka 61 uhuru na mwaka 64 ya muungano, lakini bado tuna kazi kubwa iliyopo mbele yetu ya kuendeleza maendeleo ambayo yameanzwa katika kipindi kilichopita. Taifa letu Mheshimiwa lina takriban Watanzania milioni 71 sasa hivi kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, na kwa mujibu wa dira ya maendeleo ya mwaka 2050 tunatarajia tutafikia Watanzania milioni 118 ifikapo mwaka huu 2050. Taifa hili linaundwa, Watanzania walio wengi ni vijana na sehemu kubwa ni watoto. Sasa ukiangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ilijielekeza sana kwenye utekelezaji wa dira, ambalo kuna mambo matatu makubwa yaliyozungumza, imetajwa katika dira: ujenzi wa uchumi imara, jumuishi na ushindani, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, na uhifadhi wa mazingira, ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Spika, katika suala la ujenzi wa uchumi, hotuba imejikita zaidi katika swala la ujenzi wa sekta binafsi, ukuaji mkubwa wa uchumi na mageuzi makubwa ya kiuchumi, kwamba ukuaji unategemewa sasa tupindukia 7% katika kipindi chote hicho kuelekea mwaka 2030. Sekta mbalimbali zimeelezwa: ukuaji mkubwa wa sekta ya kilimo kutoka 4% ya sasa ifikia 10%, viwanda kutoka 4.8% mpaka hadi 9%, madini mchango wake ufikia 10% kutoka 6.8% ya sasa, na utalii tuweze kufikisha watalii milioni 8 kutoka milioni 5 waliopo sasa. Mheshimiwa, mambo haya yote yanahitaji rasilimali kubwa ya kuweza kutekelezwa, na azma, ukiangalia azma hasa iliyopo ni kutumia rasilimali zetu za ndani, iwe za kilimo, za mifugo, za mazao ya majini, baharini na kwenye maziwa, kuweza kuleta maendeleo makubwa ya viwanda katika miaka 5 inayokuja. Mheshimiwa, katika hotuba ya Mheshimiwa Rais vile vile amezungumzia sekta wezeshi. Ukiziangalia zote ni sekta za miundombinu, nako ameeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo itaendelea kutekelezwa na mengine mipya ambayo inakusudiwa kutekelezwa katika kipindi hichi, ikiwemo kukamilisha maeneo yaliyobakia vipande vya ushoroba wa reli ya SGR, kuhuishwa reli ya Tazara, miundombinu mingine kama ya bandari, viwanja vya ndege, maji safi na salama na makazi. Sasa katika hili Mheshimiwa Spika, kunahitajika rasilimali nyingi za ndani. Tunakusudia kuelekea kwenye taifa linalojitegemea, na maana yake ni kwamba tunahitaji kukusanya zaidi mapato ya ndani, yale ambayo yanakusanywa ya kodi na TRA na maduhuli mbalimbali ya serikali. Huku Mheshimiwa, wizara yetu, Wizara ya Fedha, itakwenda kujitahidi kukusanya zaidi kwa tabasamu kama ambavyo imeelezwa, bila ya kuitenza sekta binafsi. Tutakusanya mapato kuhakikisha tunapata mapato ya kuendesha serikali na kutekeleza miradi yetu, lakini mapato ambayo yatasaidia ukuaji wa sekta binafsi badala ya kuikandamiza na kuiua. Mheshimiwa Spika, tunakusudia vile vile kutumia njia nyingine mbadala za mapato, hasa mashirikiano ya sekta binafsi na sekta ya umma, PPP, ambayo pamoja na kwamba tumekuwa na sheria lakini bado haijaweza kufanya kazi vizuri. Kama ambavyo inatarajiwa kwenye dira yetu, 70% ya mapato yetu yatokana na sekta binafsi, na hili litahitaji mashirikiano makubwa ya sekta ya binafsi na sekta ya umma, mashirikiano miongoni mwa watendaji wa serikali, lakini bado ni jambo ambalo linawezekana. Mheshimiwa, nimalizie kwa kuahidi kwamba katika kipindi kinachokuja tutashirikiana wote na waheshimiwa wabunge kuhakikisha kwamba azma ya maendeleo yetu inatimia. Na baada ya kusema hayo machache, naomba niunge mkono hoja. Nakushukuru Mheshimiwa.